Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nchukwa is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. Today I have a case of Naomi Nyarangi Siocha. Naomi Nyarangi Siocha comes from Kisii County na ako Lebanon. Alipelekwa Lebanon na madam anaitwa Penina. Agent wake wa Kenya, huyu ni mtu anafanya trafficking because for sure kwenda Lebanon ni human trafficking. Tunafaa tuelewane hivyo. Hakuna biashara kati ya Kenya na Lebanon. Ni watu wanapitishwa milango ya nyuma. So kuna madam anaitwa Penina, anakuanga huko Makongeni but huwa anakuwa ofisi Nairobi. Huwa anapeleka wasichana na wanahangaika sana. Na huyu Penina ni mtu ajali. So huyu msichana alipelekwa, amemaliza 3 months in Lebanon. Alipelekwa nyumba ya kwanza akafanya kazi miezi mbili na wiki mbili hakulipwa. Alitupwa nje bila kitu, akarudishwa kwa ofisi. Wakampeleka kwingine. Agent ako Lebanon anaitwa Mona. I think this is not the first time unasikia jina Mona na Penina. These are the same people walikuwa wanataka kusafirisha msichana mwingine kwenda Syria January 2024. Ule msichana ambaye tulimrudisha nyumbani through this platform. Hii ni biashara wanafanya za giza. So kitu wamefanya, wamesema walichukua simu ya huyu mwanadada wakasema watampea after 2 years. So meaning she is going to work for 2 years without pay. Because hawataki kujua kama analipwa ama alipwi, bora wao watakuwa wanamuuza wanapata pesa. Kwa hivyo ameenda kutumika kama slave. Ukijaribu kuwauliza kwa nini wanachukua simu yake na hawezi ongea na watu wake, wanasema rules zimepitishwa upya, ukiwa Lebanon ni mgeni ufai kukua na simu mpaka tu hii asiishe. Aha. But tunajua biashara ya Mona na Penina ni biashara za giza. Maybe they have a different plan concerning this lady, of which atuendi kukubali hivyo rahisi. So Madam Penina, hii biashara yako ya kutrafiki wasichana kwenda Lebanon, unaenda kuwafanya wakuwe slaves without pay, hatuendi kukubali. Hiyo nawe unafaa ujue, hatuendi kukubali kwa sababu there is no way mtu anatoka Kenya aende kufanya kazi ya utumwa bila malipo na kuna watu wanamtegemea. So kitu nashindwa, mbona wanasema watampea simu after 2 years? Kwa nini wanasema watampea? Because wao wenyewe ndio wanasema, I've tried to reach them out by the way. Penina yeye is not cooperative at all because hiyo haiwezi mshtua. Ukishafika Lebanon ni shida yako, yeye alishapokea pesa. Yeye hana haja, by the way she doesn't care kabisa. But kitu nitafanya, I'm going to share her number on my Facebook page, The Luck Mom Debra Nyanchoka. Ako na namba mbili huyo Penina. If you try to reach her out, send her this video. Muonyeshe huyu msichana mbona walimpeleka Lebanon. Sasa vile kila mtu akona hamu ati nitaenda nipate pesa. Amefika pale, amefanya kazi 2 months, 2 weeks hajalipwa, ametolewa huko, wamempokonya vitu zake, important documents, paka pa certificate hadi ID wamechukua. So wamemsukuma tena aenda kufanya kwingine penye hakuna communication. Don't forget hao ni watu wako na biashara kali kali. Penina na Mona ni watu wako na biashara kali kali, of which we will not keep quiet, eh? Hatutanyamaza tukiona mnacheza na maisha ya wasichana wetu. Nitapeana namba ya Mona pale kwa Facebook page yangu, The Luck Mom Debra Nyanchoka. Nitapeana namba za Penina, ziko mbili. Wote wako na namba mbili mbili. Hizo ndio nitashare, warudishe huyo msichana Kenya kabla biashara yao haijaivana. Hakuna mambo kama haya. Hatuendi kukubali. Kama kitu ni mbaya isemwe ni mbaya. Juu hakuna mtu wako Lebanon, kuna watu wameingia Lebanon wako na 1 week, 2 weeks, watu wanaongea. Watu wanaongea kwa simu, wanatumia simu zao. What, ati, na tena wanatesanga wasichana wadogo sana. Hiyo ndio shida nimegundua. Mona na Penina, biashara yao sio mzuri. Na tuendi kukubali. Hakuna vile unaweza tesa mtu aende afanye kazi ngumu, atupwe nje, umurudishe, umupeleke tena kwingine bila malipo. Then utakuwa na roho gani ya kufanya kazi? Then mnachukua simu yake. Guys, wa mama wetu wanaangaishwa, wasichana wetu. Kwanza hao wasichana wadogo wenye mnaanza safari kwenda Lebanon, tafadhali chukueni break, chukueni break. Lebanon is not safe. Na hakuna Kenyan embassy in Lebanon. Una consulate na kitambo upate msaada ni ngumu.
So kama unaanza safari kwenda Lebanon na unapitia mikono ya Penina, like uhesabu ni 50-50, urudi usirudi. Penina kuna biashara anafanya kwenda Syria, na bado wasichana wake huwa wanahangaika sana. Hatuendi kunyamaza. Hizi namba zake tazishia pale kwa Facebook page yangu. They have to release this girl, penye walimpeleka wamrudishe, wampe phone yake pia aongee na familia yake. Unajua familia zinahangaishwa kwa sababu ya agents wa Queen Human. Hawataki, wameogopa kufikiria. Huyo msichana ni mdogo sana. Familia yake inamhitaji. Tunataka kujua ako wapi. Na tunataka kujua mlimchukua, deal yenu mlikuwa mmesaini ni akuwe slave bila malipo, afanye kazi bila malipo, mmzungushe Lebanoni mzima, or you are having another plan. We need to know on this.